tunazungumzia walimu wa katika kichwa chako. Makata, sio bana bedui. Sasa hiyo majina unataja si ya Kiswahili hayo? Ah, sasa si ndio hayo unaona yashika kitu. Sasa mimi na majina ya kizungu. Mimi na Terminator, na Dracula, na Predator. Ndio majina yangu mimi hayo. Sasa huku mimi siwezi kujua kitu gani kinachoendelea. Labda nikiwa Ulaya. Na Ulaya kufika ndo ngumu. Kubwa kuliko.